My name is Kimani Charles, popularly known as Kimani Mwakatasi, and of course I'm a director of Jamii Product. I want to take you through what we do here, Jamii Product. Alafu nitakuonyesha mambo ya wizi tunapelekanga wapi. So basically for us tunatengenezaka product sita za khaki. Six product of khaki paper product. Kama hii ni envelope PA4, tuko na envelope PA3 kubwa. Hii ni A3, tuko na A5, kuna ile ya church ya dawa, ya church na ile ya dawa. Nitajaribu kwenda haraka haraka so that now you can able to understand. Pia hapa kuna popcorn bags, zile za dawa, zile za madazi, chapati, samaki, all that. We also have the book covers. As you can see them, they are already branded light. A4, mtoto anaweka tu kitabu, anaisaa tu kitabu. For example, this one, unaweka tu kitabu. Yeah, this is for the records and something. So, unaweka tu kitabu. Hii ni A4 and A5. That is A4 and A5. Hizi nazo ni packaging bags. Kama hii ni ya burger. This is for the burgers. Kuna hii ya packaging kama hii ya 1 kg. Kuna hii kubwa kama hii ya... ya watu wa restaurant, unaweza kubeba kubwa, any size. Nazo hizi ni gift bags. For example, this one, for the, this is for the brown. Alafu kureti zetu zinakuanga sita, tatu, sorry, tatu, kuna kureti ya covers na envelopes, kuna kureti ya packaging, kuna kureti ya gift bag, na kuna kureti ya cake boxes. So that is a gift bag for A4. Na pia hii A4 unaweza tengeneza size hii, for example, as you can see it, and then you also do branding. Unaweza tengeneza hii kara, you have the variety. So actually the A4s but different prices. Nazo hizi ni box za keki. Hii ni ya kilo. Kuna ya kilo, kuna nusu, kuna ya kilo mbili. Na hizi, those are the tools. Hizi ndizo tunatumiaga. Hii ni glue. Hii ni smoothener. You need to have this for when you apply the glue. Unatumia hii. Hii nao ni paper cutter, for example. Hii ni makasi. Unatumia hii zigzag kukatakata paper. Hii ni brock. These are the tools. Na pia rura. Ukona rura hapa. Hii ndio rura. Na hii ndio kufanya branding. And then our waste. Ile waste yetu tunakuanga na waste. Waste yetu tuna convert to these drums. Unaona hii? Hii ni dust bin, inaweza kuwa flower vases. Unaweza convert utengeneza kitu kama hii. All right? Ama utengeneza mkwaju. Anaitwa nyomba. No thoneke mkwaju huyo na no thoneke jungwa. Seru jungwa ino ya ukadhia nayo. Trips. Ukakuwa alinawanda kuhuruka kahuruka. So basically hivyo ndivyo tunafanyanga. Mambo ya branding, mambo ya waste. Basically that is it. So thank you very much, tunashukuru. Our handles Jamii Product, Facebook, TikTok, Kimani Mwakatasi, and of course our contact is 0728 884303. Thank you very much.